jina la Yesu Kristu, twasema ni asanti Jehova. Ni kwa sababu ya wema wako na utukufu wako na fadhili zako. Asanti kwa maana hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Umeinuliwa juu ya miungu yote, umetukuka asubuhi ya leo. Twasongea mbele zako tukiwa na sifa na shukrani. Tukisema ni asanti ni kwa sababu umetutendea mema. Asanti tunaungana na maserafi na makerufi Baba tukiinua na tukiheshimu jina lako. Twasema ni asanti kwa yale yote Mungu umetutendea. Twasema ni asanti ni kwa sababu ya uhai wa siku ya leo. Asanti mfalme wa rehema ni kwa sababu umetuonekania. Asanti ni kwa sababu Mungu umetushindania. Asanti ni kwa sababu umetupatia wakati kama wa mama u Jehova. Ingawaje kumekuwa na mambo hapa na pale, Jehova umekuwa mwaminifu. Na ndipo za Mungu twasongea mbele zako tukisema ni asanti. Tunajua kwamba Mungu hatufai mbele zako. Tuomba utusamehe dhambi na makosa. Kama nchi Mungu tunajua tumekuasi. Tumetoka njia zako na tumejiongoza. Tuomba Mungu kaweze kutusamehe na kututakaza mfalme. Hasa hata tukikumbuka mfalme ya kwamba vinye mnakutukumbusha mfalme wa rehema. Inawajibu Jehova ridhi mafara. Ya kwamba tumesahau yale umetufanyia mfalme wa rehema. Tusaidie Jehova katika hii mwaka mfalme wa rehema. Na ili tusije tukasahau yale yote umetufanyia Jehova. Kama vile uliongoza wana wa Israeli Mungu. Twajua hata sisi katika hii mwaka mfalme wa rehema. Jehova utaweza kutuongoza. Mungu utaweza kutushindania. Jehova utaweza kutupigania. Utapigania kanisa letu. Utapigania nchi yetu. Utapigania jamii zetu. Twasema ni asanti ni kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa zetu na utukufu. Maana ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru. Yesu asifiwe. Tutaenda hapo pengine tusomewe masomo yetu kama yanafuatana. A first reading comes from the book of Deuteronomy, chapter 8, from verse 11 to 20. Make certain that you do not forget the Lord your God. Do not fail to obey any of his laws that I am giving you today. When you have all you want to eat and have built good houses to live in, and when your cattle and sheep, your silver and gold, and all your other possessions have increased, make sure you do not become proud and forget the Lord your God who rescued you from Egypt where you were slaves. He led you through that vast and terrifying desert where there were poisonous snakes and scorpions. In that dry and waterless land, he made water flow out of solid rock for you. In the desert, he gave you manna to eat, food that your ancestors had never eaten. He sent hardships on you to test you so that in the end he could bless you with good things. So then, you must never think that you have made yourselves wealthy by your own power and strength. Remember that it is the Lord your God who gives you the power to become rich. He does this because he is still faithful today to the covenant that he made with your ancestors. Never forget the Lord your God or turn to other gods to worship and serve them. If you do, I warn you today that you will certainly be destroyed. If you do not obey the Lord, then you will be destroyed just like those nations that he is going to destroy as you advance. Our second readings come from the book of James, chapter 4, verse 1 to 10. Where do all the fights and quarrels among you come from? They come from your desires for pleasure, which are constantly fighting within you. You want things, but you cannot have them, so you are ready to kill. You strongly desire things, but you cannot get them. So you quarrel and fight. You do not have what you want because you do not ask God for it. And when you ask, you do not receive it because your motives are bad. You ask for things to use for your own pleasures. Unfaithful people, don't you know
that to be the world's friend means to be God's enemy. Whoever wants to be the world's friend makes himself God's enemy. Don't think that there is no truth in the scriptures that says, the spirit that God placed in us is filled with fierce desires, but the grace that God gives is even stronger. As the scripture says, God resists the proud but gives grace to the humble. So then, submit to God, resist the devil, and he will run away from you. Come near to God, and he will come near to you. Wash your hearts, you are sinners. Purify your hearts, you hypocrites. Be sorrowful, cry and weep. Change your laughter into crying, your joy into gloom. Humble yourselves before the Lord, and he will lift you up. Sifiwe kanisa, wakati huu ni kwa mama wote wa Gil, pahali mlipo hata nyumbani ama pahali popote ulipo, tusimame na tuimbe wimbo wetu, na the rest can join us too. Nina vimo nyingi ngeyatu hete Yeah.
tutayarishe mioyo yetu tupate neno kutoka kwa mnenaji wa leo. Naitwa Dibora, nimeokoka. Yesu ni Bwana, ni mlinzi wa maisha yangu, nafurahia kuwa katika wema wake. Bwana asifiwe. Wakati huu tunafurahia Mungu kwa sababu ya ubali ambao ametuleta, na tunatarajia na tunajua ya kwamba ataendelea kupelekana na sisi na tutamaliza tukiwa salama. Bwana asifiwe. Kweida, because he had promised their forefathers. They had
it was for real, it was for sure, ya kwamba watavuka katika ile ngambo. Katika ile ngambo walikuwa wanaona mambo mazuri. Katika ile ngambo walikuwa wanaona mambo ya kutamani. Lakini walikuwa wanakumbushwa, usisahau, Bwana asifiwe. Usisahau, usijaribu kusahau. Katika miaka 40 nimekuwa na nyinyi. Mmejionea yale nimefanya. Na mkifika huko mtapata mengine ambayo mnatamani. Bwana asifiwe. Wakati ambapo nilikuwa nikiendelea kusoma, nilikuwa nikiona kama nchi ile walikuwa wanaambiwa, walikuwa wanaitamani na ilikuwa nzuri sana. Ni kama wangeenda huko waone huyu Mungu ama ile miungu ilikuwa ikiabudiwa huko, ni kama ilikuwa na nguvu kushinda yule Mungu wao. Unajua mtu ni wa kusahau. Ni kwa sababu hili huko kulikuwa kumejaa kila kitu, kitu chochote ambacho wangetamani. Labda wangefikiria ni hii miungu ndio imefanya hii nchi ikuwe hivyo. Lakini kuna yule Mungu ametembea na wao. Wakisikia njaa anawape chakula. Wakisikia kiu anawape maji. Sasa walikuwa wanakumbushwa yale yote ambayo Mungu amewatendea. Hata viatu, hakuna mtu aliambiwa alifinyika ama alikosa kuenda juu kiatu iliisha. Lakini Mungu kwa kila njia na kwa kila yale yote yeye alikuwa anataka, alikuwa anatembea na wao. Bwana asifiwe. Katika wakati tuko kuna mafuriko. Mafuriko yale yako, kuna mafuriko ya kansa, kuna mafuriko ya corruption, kuna mafuriko ya corona ambayo imejinua. Na Mungu anatuahidi ya kwamba ni kwa sababu sasa tuko baharini, tunataka kufunga ng'ambo ile ingine. Hata kama kuna mafuriko, don't worry, I have walked with you. Ni mara ngapi umegonjeka na ukaponywa? Ni mara ngapi umetaka na ukapata? Ni mara ngapi umeomba na ukajibiwa? Ni mara ngapi, ni mara ngapi? Mara ngapi umeita Mungu na umemwona akiwa mwaminifu? Mungu, God is promising us. As we are seeing the other side, kwa sababu kuna vitu tunagojea. Tunaona the other side, biashara zinainuka. Yes, zinainuka. Bwana asifiwe. Tunaona the other side, masomo itaendelea. Yes, yataendelea. Lakini sio huyo Mungu wa huko. Sio huyo atafanya. Ama vizi na vitu zote tutakuwa tunatumia. Sio hizo zitawezesha. Ama pesa yote ile imetumika. Sio hiyo itawezesha. Lakini ni Mungu yule tumekuwa na yeye tangu zamani. Kumbuka ni mara mimi mara ngapi umekuwa ukiomba. Bwana asifiwe. Na unapopewa, ndipo maandiko inatuambia usione like it's your effort. Kumbuka wana wa Israeli, they didn't make any effort. Hata ya kujitoa katika nchi ya utumwa, hakuna effort, hakuna nguvu yao walitumia. Hawakujipigania kutoka kwa Farao ati ndio waachiliwe. Lakini Mungu ndiye aliwapigania. Leo tunataka kuambiwa ati na maandiko. Tunaambiwa ya kwamba sio kwa sababu ya vile tumeoga sana. Sio kwa sababu ya vile tumejificha sana. Sio kwa sababu ya vile tunakula diet nzuri. But there is God in heaven. Mwenye tumekuwa tukitembea na yeye. Mwenye ametufukisha hiyo ingine yote. Ni yeye pia. Hata wakati huu tuko, ni yeye atatufukisha. Lakini kumbuka, tunaambiwa tutii. Ukiambiwa uoge, unaoga. Ukiambiwa ukae, unakaa. Ni kwa sababu ni kutii. Ukijiinua, Mungu anasema ya kwamba nami nitakuangalia na I will destroy you pamoja with the other nations. What are we getting? Ni kwamba hata kama Israel watafika mahali pale ambao walikuwa wameahidiwa,
pia kuna mataifa mengine yataharibiwa, yatamalizwa, yatapigwa. Wakaambiwa ya kwamba, yes, wewe nimekuahidi na ni ukweli nitapeana, lakini ukitiinua pamoja na mataifa yote yale ambayo nitaangamiza, pia wewe nitakuangamiza. Bwana asifiwe. The promise is tutavuka, utavuka, nitavuka. Lakini tukiwa katika ile nchi, usifikirie it's your own effort. It is not by your own effort. Ni Mungu anakufikisha hapo. Kwa hivyo usiende kujiinua, usiende kujiona. Usikuwe unatoa kitu unafikiria ni kwa sababu uko na pesa, ni wewe tu umebaki na pesa. La hasha, sio wewe umejifikisha. Bwana asifiwe. Na ndiposa katika kitabu cha Yakobo tunaulizwa ya kwamba, na kama tunajua hivyo ati ni Mungu ametufikisha, vita na mapigano zatoka wapi? Vita na mapigano zimetokea wapi kati ya wana wa Mungu? Wewe ni Mwisraeli, mimi ni Mwisraeli. Sisi zote tumefukishwa, na kila mtu amewekwa kwa kiwango chake. Basi vita na mapigano inatoka wapi? Ni yale mambo sisi wenyewe tunataka. Ni yale mambo hatutosheki, tunataka ile ingine. Ni kwa sababu nimeona huyu amepata hii, nawe unaenda ukiona ukisema, na anatigamba kwa sababu alinunua gari, anatigamba kwa sababu alitenga, anatigamba kwa sababu ya hili na hile. Na mimi nikifikisha September yangu itakuwa juu. Mungu anisaidie. Naye Mungu anasema hayo maombi, diposa haupewi, unaomba na haupewi, unatafuta na haupati, kwa sababu unaomba na njia ile isiyo stahili. Bwana asifiwe. Unaomba kwa njia ile isiyo stahili, ndio umefukishwa, umejipitishwa katika kifo. Na wewe sasa ndio huyu, umeanza kazi zako, kila kitu imekuwa ni nzuri, lakini mwingine amenunua hii. Unaanza kusema, anajiona, anaona ni kama yeye tu. Kwani yeye uomba Mungu mgani? Hiyo njia ya kuomba, naye Mungu anakuangalia. Na diposa Yakobo, katika kitabu cha Yakobo tunaambiwa ya kwamba yale tunaomba hayatimizwi, haya yale ambayo tunatafuta hatupati, kwa sababu kuomba kwetu sio kuomba kwa unyenyekevu. Siri unapofukishwa ni kuomba kwa unyenyekevu. Haleluya. Unapofukishwa ni kwa sababu hiyo ahadi iko na hakuna mtu anaizuia, lakini ukifikishwa kule, siri ni kunyenyekea. Haleluya. Unaponyenyekea, wengine wakimalizwa. Haleluya. Mataifa mengine yanapomalizwa, wewe utabaki. Kwa nini? Kwa sababu ya kunyenyekea. Ukienda huko, usione kama hii ni kidogo, ni wewe umejipatia. Kumbuka Mungu mahali amekutoa. Count your blessings. Endelea kuhesabu chenye Mungu amekufanyia. Hizo miungu zingine, hata hizo unaona kama kuna njia nzuri, hawa wengine wote you are told to destroy them. Bwana asifiwe. Huyu Mungu ukisikia ka Mungu kakujiinua, kakianza kukuadama, Biblia inasema walikuwa wameambiwa wakifika ile nchi, they destroy them. Bwana asifiwe. Mungu wa malingo akijiinua, you destroy. Bwana asifiwe. Mungu wa kutamani akijiinua, you destroy. Kwa sababu walikuwa wameambiwa. Hiyo ndio moja ambao walikuwa wameambiwa. Mkienda mpate huko, hata usitake kujikanyanga hayo madhabahu. Hata ukiona kama madhabahu haya ni madhabahu mazuri sana, kumbuka Mungu wako. Kumbuka lile dhabahu ambalo uliwahi kufanyia Mungu, na Mungu akakuja. Wakachana na haya, wakaambiwa they should destroy them. Hallelujah. Bwana atubariki sana.
tunapoendelea kuwaza, tunapoendelea kutamani, tunapoendelea na kunyenyekea. Kwa sababu siri hapa, ili utumu na yule Mungu ambaye amekufikisha hapa, yule Mungu ambaye ametuwezesha, siri iliyoko ni kwamba you humble yourself. Ukitinua, utamalizwa pamoja na yale mataifa mengine. Kitu ya kwanza nataka uende kama unaushike. Katika ile nchi, tunapoendelea to prosper, kuna mataifa. Sasa mataifa ni watu. Kunao, they will be destroyed. Kunao, watamalizwa. Nawe ambao ni mteule, umeteuliwa, umesikia neno, umefukishwa. Ukileta malipo, utamalizwa pamoja na wale. Siri, you humble yourself. Na kwanza, na tena, usisahau na yule Mungu. Usisahau na amri zako. Usianze kujitengenezea amri zingine. Kwa sababu umefika hapo. Husu wakati wako utadigiriroe. Usijitengenezee hizo amri. Kana zile amri za Mungu. Zile ulikuwa unajua. Toka awali. Bwana atubariki sana. Na Bwana aendelee kutunenea. Bwana aendelee kutusaidia kunyenyekea. Haleluya. Yesu nakupenda u mali yangu anaza za dhambi sitaki kwangu na mwokozi aliye nifilia
Kwa sababu sio akina mama peke yao wanatoa, ni sisi zote hata wanaume. Kwa hivyo tukitayarisha kama vile amesema, you can give through the PayPal, you can give through M-Pesa, kuna account, ukitupa pale, hiyo pesa itaenda kwa akina mama. Kwa hivyo nitaita Bwana Benjamin niaombee sadaka. Tushukuru kwa sababu ya matoleo. Twaja mbele zako Mwenyezi Mungu tukikushukuru ni kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante ni kwa sababu ya vile ambavyo huwa unatusaidia kila wakati, na kama siku ya leo vile ambavyo umetupatia mali tukatoa na ili ikaenda kufanya kazi yako. Naomba ya kwamba ukaweza kuibariki na ili Bwana kazi yako ikaweza kuendelea. Na mahali ambapo tumetoa, naomba ya kwamba Bwana uendelee kutupanulia mipaka na ili tukaweza kuendelea kupata yetu ya kujisaidia, kujenga familia zetu na pia kutoa ya kufanya kazi yako. Tuajiachilia kwako Mfalme, chukua ushukani tunakuomba kwa jina la Yesu, Mungu anakuamini. Amen. Asante sana Bwana Benjamin. Sasa tunafika tamati ya ibada yetu. Na kabla ya kualika Bwana Solomon Kamau akuje aombe ombi la mwisho, ni vizuri akina mama, kwa sababu tumefika mwisho wa wiki yetu ya akina mama mwaka huu wa 2020. Never forget this day in your life. Never forget this day of Deuteronomy chapter 8 verses 11. That be careful not to forget the Lord your God when in your presence. It is when you are in your plenty. Wakisha afuka mto wa Jordan, waikichi ya Canaan, wapute mali kwa sawasawa, wawe na mali yao, waliambiwa, don't forget the Lord your God. Brothers and sisters, I want to say that in times of plenty, we often take credit of our prosperity. We take credit of our prosperity, of our well-being. We forget that it is not us, but it is He, it is God. Mwaka huu tuko vile tulivyo kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa Waisraeli mali walikuwa wanaona ngambo ya nchi ambayo waliambiwa waende. But the river was flooded, as we said last Wednesday, that the this issue of coronavirus is flooded, but brothers and sisters, we will not be drowned. Mungu wako pamoja nasi, atatufukisha, and Kenya will be no more once again. So, the question I want you to go home asking myself, what can we do so that we don't forget? Kwa sababu tunaambiwa tusisahau. Then what can we do so as we not forget? To the Israelites, in the land of bondage, they were in captivity. Lazima waendelee kukumbuka the captivity. So when they remember the captivity, hawezi wakasahau Mungu wao. When they walked from captivity in the wilderness, for 40 good years, walitembea, hawakuna rukiwa na nguo. Hata viatu hazikuisha. When they remember that, they will not forget their God. In the wilderness, they were being fed with the manna and water from rocks. So when they remember that, they will not forget their God. Brothers and sisters, God has done so much. God has done a lot to us. Therefore, we as Makadara and Human Skilled, this year and some years to come, never forget our God. Finally, it is important to continue humbling ourselves. Tunaendelea kunyenyekea. Kwa sababu akina mama tukinyenyekea, Mwenyezi Mungu naye atatuinua. So as a being as directed us, never forget you are God. Let's never forget our God. Continue observing His law and decrease. Tusimame ndio tuombeshwe na Reverend Kamau. Mungu wetu,
Baba yetu, Muumba wa mbingu na nchi, na wewe ambaye uliwapeleka wana wa Israeli kutoka Misri through the wilderness mpaka ukawafikisha katika nchi ya Kanaani, sisi wana wako siku ya leo na wakati kama huu ambao tunajifanya kuwa kama wana wa Israeli, tukikumbuka jinsi umetuongoza katika maisha haya, miaka na miaka, miezi na miezi na siku, hata tukafika wakati ambako ambao sisi tunajiona kuwa tuna shida kama sile sikuwa na wana wa Israeli. Shida zetu za wakati huu ni ugonjwa unaoitwa corona, ambao umetusumbua akili na mili, hata wakati mwingine kutokuwa na hope. Lakini asanti kwa maneno yako ya leo katika wiki hii ya Women's Guild, kutukumbusha kwamba tusisahau kwamba Mungu ametutendea mengi katika miaka mingi. Kwa hivyo tuwe na imani kwamba tusipokusahau, hata janga hili utaliondoa, na sisi tutaendelea kuishi na amani na furaha, huku tukikutukuza, kutumikia na hata kuwatumikia wenzetu. Kwa hivyo tuwakushukuru kwa mahali umetufikisha. Pamoja na hayo, Mungu, tuwakumbuka wiki hii ya kina mama, kuwasaidia, kuwaongoza. Kwa hivyo tuwaombea wote wa hapa Makandara na wengineo wote mahali popote walipo, ili wasaidie kufuata dhimu yao na kutusaidia hata sisi kuifuata, kwamba tunapofanikiwa tusije tukasahau, na tusije tukasahau yale yote umetutendea muda huo wote tumekuwa tukikutumainia. Tuongoze sasa, tusaidie katika hali ya maisha, hata nchi yetu, viongozi wetu, wafanyakazi, wakulima, wana business wote, ili tushikane katika kukushukuru na kutubu makosa na dhambi zetu, ili upate kuimbariki nchi yetu, katika jina lake Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Na sasa baraka yake Mwenyezi Mungu iwe pamoja nasi sote sasa na hata milele. Amen. Asanteni sana, tumemaliza ibada yetu. Mwenyezi Mungu awe nanyi na endelee kumuongoza for the remaining part of the day, for the remaining part of the week, for the remaining part of the year. Never forget this word. Thank you. God bless you.